Kenya. Kenya. Nairobi. Niko na miaka 32. Kozi ndio sauti ilianza kupotea. Siku uchofu ni usweat. Nikaenda Umoja. Kutoka Kimihango nikaenda Umoja. Wakanipima wakaniambia ni TB. Akachukua bibi yangu mtoto. Mtoto hakuwezekana kupimwa by that time alikuwa mdogo. Akaenda akachukuliwa x-ray kifua. Mtoto akasemekana ako sawa. Mama yake kohozi iko sawa. Mimi nikapimwa kohozi ikaonekana ni mdiani. Sasa hapo mimi na bibi na daktari tukakaa chini. Lazima wangeongea sababu sasa mimi nilikuwa naona kaa yenyewe ni ugonjwa isiyo ya kawaida. Sababu wenyewe mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza kwa nini nilikosea Mungu ama nini. Vizuri, lakini tangu nianze kunywa madawa niko na improvement kubwa sana. Mwili nasikia nimerejea, niko sawa. Siko venye nilikuwa mnyonge. Dawa ngapi kwa siku? Naweza dawa 14. 14? Yeah. 14 drugs? Yeah. Nabi yangu tunawanga tunasupportiwa na Global Fund. Diwanga wanatusupporti na madawa sababu ziko expensive sana. Hatuwezi kuwa tunaweza kujinunulia hizi madawa. Ni very expensive kulingana na venye tunaambiwa na madaktari. Wanga najaribu kuchunga familia yangu. Jaribu kuangalia, isikia mtoto wako na shida, jaribu kuenda kwa daktari kumwambia kwa na hiyo ugonjwa na anakaa hivi na hivi. Anaenda anaangaliwa, wanaonekana bado anaendelea vizuri.